kwa nini uongozi mpya siupi nafasi? Nikaona kama haya yanaweza wakayafanya. Huu uongozi mpya sio uongozi mpya kwa maana umezaliwa jana. Hawa walikuwemo ndani ya chama, na hawa ndio walikuwa wapingaji wakubwa juu ya maslahi na uwiano wa Zanzibar kwenye mambo mbalimbali, na nimezungumza kwenye mazungumzo yangu. Leo wamekushanyika wao watu hivi, tuwasubiri wafanye nini? Na kama hilo halitoshi, toka wakae madarakani. Ni mwaka sasa, viongozi walioko Zanzibar wanapitia haya ambao tulikuwa tunapitia kabla. Nimesema hivi sasa nyumba inadaiwa, pamoja anasema tumezuia, lakini kabla hata zili zuio wanadaiwa, kabla hata hili zuio. Na zuio kwa linalenga nini? Zuio linalenga mgawanyo wa rasilimali, kiukwaji wa katiba. Sasa waondoe tu, wapeleke, kutakuwa na zuio. Sasa wanapojikwamisha kutafuta hili si kweli, maana yake wanaendelea kudelay na baada ya kuendelea kuiumiza Zanzibar. Madai ambayo tumeyapeleka yana baraka na viongozi wa Zanzibar, kwa sababu ni madai ambayo Zanzibar inapitia, na hata sasa viongozi waliopo wanapitia haya. Sasa hili tamko ambalo alilizungumza Hamadi kwamba sio kweli, sijui anamdanganya nani, kwa sababu ukisema sio kweli Zanzibar tuna uwiano, anaambie tu kama nilichokizungumza kwenye rasilimali fedha, mgawanyo wa ruzuku Zanzibar anapata kiasi gani, aniambie tu. Na ni madai tuliowapeleka kwenye pitia vikao, aniambie tu kwenye mgawanyo wa rasilimali ambazo zinamshika magari Zanzibar kuna kiasi gani kwa ajili ya ujenzi wa chama. Sasa wanaposema haya si kweli, mimi sina kipi ambacho nimekizua, nimezungumza fact. Nini ambacho Zanzibar tunakitaka? Uwiano. Tumepeleka maombi, maazimio ya kikao kuhusiana na nafasi za viti maalum Zanzibar kuwe, ama iwe ni katiba au ni kanuni au ni sheria inaonyesha Zanzibar kwa kiwango hicho napata hichi. Nimezungumzia kuhusu malalamiko ya ofisi, bado ya wale wako nayo, wanaendelea nayo, na wao ni waathirika hadi sasa wayo. Sasa wanakubalianaje hili? Sijui kama watasema wao ili hawana habari nalo, na haya yakitekelezwa wafaidika ni wao, sio mimi. Sio mimi, wafaidika ni wao katika ujenzi wa nini? Wa chama. Sasa hicho alichokiandika Hamadi, ndugu yangu, labda nimpe pole tu, hajui, haelewi anachokifanya, haelewi. Na ninachokwambia haya ni maelekezo tu ya Kasuku, yanatoka kwa katibu mkuu Mnyika, andika hivi, njibuni saidi. Hata leo baada ya press hii atahangaika kuhakikisha sasa kama amezungumza Hamadi, sasa azungumze makamu Zanzibar au azungumze katibu mkuu Zanzibar, ajibu hichi. Lakini ukweli ndio huu, atahangaika sana, na mpaka ana edit kabisa, ana type kuwapelekea hichi ndio mkiseme hichi. Namfahamu, lakini watakuwa wanawakosea na watatendea sio haki na ulimwengu na historia, na historia itawahukumu. Historia itawahukumu. Leo wakisimama wakasema anachosema makamu Saidisa sio kweli, sisi tuna magari ya Chadema, sisi tunapewa ruzuku, nafsi zao kwanza zitawahukumu. Sababu ya mambo hatujajadili gengeni, tumeyajadili kwenye vikao vya halali, na minti za vikao zipo, na tukapeleka kwa kamati kuu tukajadili, na minti za vikao zipo, kuhusu ununuaji wa jengo Zanzibar, kuhusu vifaa vya uenezi vya chama Zanzibar, kuhusu rasilimali, kuhusu hata mgawanyo wa fursa. Ndio sitaki kuyasema mengi, useguse ukataka niseme mengi. Nimesema bado mtoto Chadema sisi hatujapeleka pale mahakamani kwenda na nagusa swala la tatu, kwa nini ungeenda mahakamani?
hatujapeleka pale twende tukakiue Chadema, ila ni kwenda kuimarisha. Unajua, ukiwa mlezi baba, kumpiga mtoto kibao, baba kumpiga mtoto kibao, basi ni baraka zinazokuja mbeleni kuliko rafiki unayemwona na kukumbatia hivi analake jambo nyuma. Rafiki anayekukumbatia hivi akakubusu analake jambo nyuma, lakini baba akakuona unaenda sivyo akakupiga kibao, anakutafutia future iliyokuwa nzuri. Kibao chake ni kwamba mbele ufanikiwe. Hivyo na sisi tunaenda pale ili Chadema ifanikiwe. Sasa hao nao jidai wanakumbatia, wanaenda kutafuta Ahmadi andike hichi, wanalao jambo ambao ni kuizofisha Chadema Zanzibar. Hivyo mheshimiwa, anaomba kama nilivyosema, unajua waandishi wa habari mtataka vitu ndio kwa majibu hicho ambacho unaiona wapi Chadema Zanzibar kwanza, lakini hapo swala la pili ni kwamba kwa mazingira ya sasa siasa unayonaje reflection ya Chadema Zanzibar kulingana na mazingira haya ambayo tumepitia imeonekana zamani, itazidi kuonekana tu kwa sababu angalau sasa nimeweka hadharani reflection ya Chadema kwa mazingira tunayopitia imeonekana zamani, itazidi kuonekana wazi sasa hivi tu, kwa sababu kutokana na hayo ndio leo Chadema, kwa mfano mwaka 2020 tumeweka wagombea, akiwa mimi mgombea urais, wabunge, Mheshimiwa Lissu, mpaka imefika pahali jimbo ACT hawapo, ambako ni chama chenye nguvu. Chadema tumesimamisha, Lissu ameenda kuondoa. Katiba, vikao halali vya chama vimewapitisha wagombea wa ubunge wa majimbo. Lissu ameenda kuwaondoa kwenye majimbo ambayo mwaka 2020 sisi hatukuwa na makubaliano na ACT wala chama kingine chochote, tulikwenda sisi kama sisi. Na isitoshe basi chama kikuu cha upinzani kule ACT kipindi hicho, majimbo hayo wameondolewa kwa pingamizi. Mgombea wa Chadema yupo, Mheshimiwa Lissu ameenda kuondoa. Sasa ukiniambia kama hili halikufanikiwa, unaionaje hali ya Chadema? Ni kufa kabisa. Hata sasa hivi baada ya kuonekana nyuso hizi ambazo zilikuwa zinapinga vitu vingi kutoka Zanzibar, wengi wamejaribu kuleft. Mimi unaniambia ikiwa hili alikujibika utahama chama, sina kawaida ya kuhamahama chama. Ina kawaida kabisa hiyo. Hata sasa hivi, hata mimi niliyopita kama haya yalikuwa bado hayajatendeka na sijama, na najaribu kufight ili kuona tunajenga Zanzibar, tunajenga Chadema Zanzibar ambayo itasimama pia kwa miguu yake. Mazingira ya siasa kwa ujumla kwa Tanzania kwa ujumla, sijui tuyazungumze kwenye upande gani. Ukizungumza kwa maana ya kwenye Chadema, mazingira ya siasa ya Chadema kwa sasa hivi ni kama tunavyoona, kuna mambo mengi ambayo sisi wenyewe tumejikwamisha. Moja la kutokushiriki uchaguzi, kwa sababu mnaposhiriki uchaguzi mnatoa fursa na mnapata nafasi ya kujipima kiwango chenu, uwezo wenu, kuvuna wanachama, kuona ni namna gani, wapi tumekosea, wapi tumepatia, kikwazo kilikuwa kipi. Lakini wanasiasa mnaenda kwenye nani, alafu mnafika kwenye uchaguzi hamwendi kwenye uchaguzi, sijui mnajipima kupitia wapi. Na umeona viongozi wengi wetu waliokuwa na ndoto na matarajio, wengine wameondoka kwenye chama kabisa. Hivyo mazingira hayako vizuri kabisa.